Nataka tusome bidii. Bidii au maudhui ya bidii, na unajua bidii ni jitihada. Kwanza tunaambiwa kuwa na hapa ni bidii kazini. Bidii yote ile ni hata kuna bidii kazini ndio tunajikita nayo. Kwanza waketo wanafanya kazi zao kwa bidii bila manunguniko. Tunaambiwa wanafanya kazi kama utopasi, useremala, uhunzi, utarishi. Si ndio? Fungua ukurasa huo 43. Tusome kwa pamoja. Wakeketwa ni watu waliokuwa na bidii ya mta kwa kila jambo walilofanya. Baadhi yao hata walifanikiwa kujenga maduka makubwa makubwa ya jumla. Wakanunua magari mengi sana ya usafiri. Katika mitaa mingine ya kifahari kama vile majuu, waliishi wakule wengi. Wao ndio waliokuwa wengi serikalini. Lesulia ambaye alikuwa mtemi wa nchi alitoka katika jamii hii. Wakule walionekana kitisho sana waketwa kwa sababu ya umaarufu wao katika shughuli walizofanya. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiri mani tangu zamani. Hawakuchagua kazi kama wakule. Takriban kazi zote zilizodhaniwa duni walizifanya wao bila manunguniko. Walifanya kazi yoyote ili mradi wapate riziki. Waliokuwa matayarishi walifanya kazi hiyo kwa bidii na heshima kubwa. Waliokuwa wafanyaji walifagia kwa ustadi mkubwa. Mji ukawa safi kabisa. Matopasi walisafisha vyoo kwa uwezo wao wote. Vyoo vya mji wa Taria vikasafika hadi kusifika kote. Waliokuwa maseremala waliranda kwa ufundi wa ajabu. Wakatengeneza samani na vifaa mbalimbali vilivyowakuta hata watalii. Waliofua vyuma, walifua kwa nguvu zao zote. Wakazalisha vifaa mzomzo. Pia ukurasa 14.